Kwa majina naitwa Godfrey Pasco, ni mkulima wa skimu ya Ilonga. Natekeleza teknolojia ya kilimo shadidi katika skimu ya Ilonga. Kama mnavyoona wageni waalikwa pamoja na waandishi wa habari, hili ni shamba la kilimo shadidi ambalo mbegu tulopanda hapa ni TXD 306 Salo 5. Hatua ya kwanza katika shamba hili nilianza kuandaa mbegu. Mbegu niliandaa kwa mujibu wa maelekezo na mafunzo niliokuwa nimepewa kwa kufuata kanuni zifuatazo. Nilichukua maji, nikachukua chumvi, nikachukua yai, nikachukua ungo pamoja na mbegu yangu. Hivyo vyote vinafanya kuitengeneza mbegu kuwa bora. Kwa maana gani? Kwamba mbegu hata kama unanunua kutoka kwenye makampuni yanayozalisha mbegu, haiwezi ikawa bora kama usipofuata hizo kanuni tulizofundishwa. Nitachukua mbegu yangu, hatua ya kwanza nimeiweka kwenye maji ili kuweza kutoa yale mapepe ambayo yameshindikana kutoka kwenye ungo. Nimetoa yale mapepe. Hatua ya pili, nachukua maji tena nachanganya na chumvi. Nachukua ile mbegu iliyokuwa imebaki mle baada ya kutoa yale mapepe naingiza kwenye yale maji yenye chumvi. Kishaingiza kwenye maji yale yenye chumvi, pale napata mapepe ambayo ndani yake ukimenya yanapunje, ambayo ni chakula. Lakini kwenye mbegu sio mbegu bora. Kwa mbegu zitakazobaki ambazo zitakuwa zimezama ndizo mbegu bora ambazo ndio nazipeleka shambani. Baada ya hapo nahakikisha mbegu yangu imeisha chumvi. Naisafisha vizuri, imeisha chumvi na kuiweka kwenye maji kwa masaa 24. Kisha hapo naitoa na hifadhi kwenye chombo. Inategemea kitalu changu nakwenda kumwaga eneo gani. Kama nitamwaga eneo lenye maji nitaiacha mpaka yote ili niipeleke kwenye eneo lenye maji. Kama nitamwaga eneo ni kavu, basi nitaiacha kidogo iweze kutengeneza tu dalili ya kuota afu naipeleka shambani. Hatua za kuandaa kitalu. Kitalu mbegu ni kilo 3 kwa ekari moja. Naandaa eneo lenye ukubwa wa mita 2, tuta zenye ukubwa wa mita 2 kwa mita 10 kwa kumwaga hiyo mbegu ya kilo 3. Pale tunachanganya udongo na mbolea aina ya dapu kwa ajili ya kuipa mbegu nguvu. Kwa maana tunachanganya mbolea alafu kisha hapo tunaweka udongo. Tunaangalia ni jinsi gani kuna wadudu waharibifu au hakuna wadudu waharibifu. Kama kuna wadudu waharibifu kama ndege panya tunaifunika, lakini mara nyingi sana sasa hivi tunafunikia nyavu kwa ajili ya ndege. Takuwa naiangalia mbegu yangu kama nimemwaga kwenye maji, basi itakuwa siku ya kuota itaota. Naanza kuhesabu siku ya kwanza mpaka ya 8 mbegu inatakiwa niihamishie shambani. Wakati naisubiria mbegu nafanya maandalizi ya shamba. Fanya maandalizi yangu ya shamba taratibu vizuri kuandaa lile shamba, kwa maana kilimo shadidi kinataka levo. Shamba lazima liwe levo kwa sababu ukiweka maji tunatakiwa maji ya sentimita 2 kutoka usawa wa udongo ndio tunapandia miche yetu ya siku 8 mpaka 12. Baada ya kukua mbegu ndio nikaileta hapa shambani. Hapa shambani kwenye hatua ya upandaji nilipanda sentimita 25 kwa 25, kwa maana ya mstari kwa mstari na sentimita 25 ya shimo kwa shimo.